Katika kitongoji cha Madaraka mjini Nyahururu inatafuta haki kwa mtoto wao wa miaka 17 ama miaka 17 Steven Njuguna, na ambaye alipigwa hadi kufa kwa madai ya nguo ya thamani ya shilingi 500 kwenye duka moja kwa jina 7 Sunday Shop katika mji wa Nyahururu. Wakazi waliojawa na hatabu walijitokeza barabarani wakitaka haki itendeke kwa walioweza kutekeleza kitendo hicho, wakidai kuwa kumekuwa na visa vingi vya aina hiyo katika miezi iliyopita licha ya duka hilo kuwa hapo kwa karibia miaka 2. Sasa mwandishi wetu kutoka kaunti ya Laikipia Nyamramwangi anaarifu. Familia moja katika kijiji cha Madaraka mjini Nyahururu inatafuta haki kwa mtoto wao wa miaka 17 Steven Njuguna, ambaye alipigwa hadi kufa kwa madai ya nguo ya thamani ya shilingi 500 kwenye duka moja ijulikanao kama 7 Sunday Shop mjini Nyahururu. Saida amekasirisha sisi, ukienda sisi wa mama tumeacha kazi yetu tumekuja hapa. Aliua mtoto shilingi 50. Wakazi waliojawa na ghadhabu walijitokeza barabarani wakitaka haki itendeke kwa wauaji wa Njuguna kwa madai kuwa kumekuwa na visa vingi vya aina hiyo katika miezi iliyopita licha ya duka hiyo kuwa hapo kwa karibia miaka 2 sasa. Sisi tumekasirika sana kwa ile kitendo imetendwa hapa na huyu mfanya biashara hapa, na ameua mtoto wetu, na huyu si mtoto wa kwanza. Wengine amewapiga, huyu sasa akaona hata sio kupiga atapiga, ni kuua ataua. We need justice for Njuguna. Mama tuko na uchungu sana. Wameua mtoto wetu. Sisi kama watu wa biashara tunafanya kazi ya mtumba. Hatujawahi piga mtu juu ya kuimba ama hatujawahi ua mtu juu ya kuimba tu. Wakazi hao wameapa kutokuwa oga katika kutafuta haki na wameiomba serikali ya Laikipia kuhakikisha wanatoa lisensi ya duka hili, la sivyo hawataacha kuandamana mpaka watakaposikizwa. Huyo mchaina anafaa aende kabisa, atoke huku. Na hatutafumilia tena kuona watoto wetu wakiuawa tena. Huyu mtu atolewe huku aende, hatumutaki. Natakia hapa. Tumesema hivyo aende kabisa, hataki haya hapa. Nyumbani kwao, wimbi la simanzi limetanda, watu wa jamii na marafiki wakifika humu kuwapa pole walioachwa na mwanao. James Moraya, na ambaye ndiye baba ya Njuguna ambaye alikuwa anasomea katika shule ya sekondari ya Riverside, ametuelezea ya kwamba alipopokea simu ya kwamba mwanaye amefungiwa kwenye chumba moja kwa madai ya kuizi, alimpigia mama yake na ambaye alifika huko kujua kilichokuwa kinaendelea. Kwanza nilipigiwa simu na hawa watu wa 7 Sunday. Wakanipigia simu wakaniambia wamepewa hiyo namba na kijana wangu ambaye walikuwa nasema alikuwa na amechukua nguo na hajalipa kwa hiyo duka yao. Sasa wakaniambia hiyo nguo amechukua ni ya 500, na according to their policy huwa nasema mtu akichukua hiyo nguo kama hujalipia suppose ulipe 10 times. Mamake Njuguna alipofika aliomba kumuona mwanae, na baada tu ya kupatana na Njuguna alisema kuwa ana maumivu ya tumbo, na wakati mamake aliuliza wafanyakazi kama alikuwa amepigwa, walisema kuwa madai hayo yalikuwa ya ukweli. Waliporejea nyumbani, uchungu ulizidi, na mwendo wa saa 5 usiku wakamkimbiza hadi kwenye hospitali ya rufaa ya Nyahururu ambapo ilisemekana alikuwa amekwisha aga. Niambia. Wakati alimpata kama amefungiwa mahali, akamuita, akasimama. Kijana akaambia mama ni kama anaumwa na tumbo. So mama akauliza hawa wafanyikazi kama vile waliona ameshikwa hiki kama wamempiga. Mmoja akasema wamempiga. Around saa tano na kitu kama 45. Nikampigia huyo ni babangu, akakuja haraka. Tukamshukua, tukampeleka hospitali kwa emergency. Wakampima, daktari kwa vile ni daktari akaniambia kijana ni amea. Muraya sasa akiomba uchunguzi wa kina kufanyika ili kujua kilichomuua mwanawe. Sijaisikia fituko zake hata wapi. Hata mwalimu ya principal aliniambia yeye ni anakuanga mtoto mtulivu, hajaisikia hata huku kwa kijiji kuna mtu ameshailalamika juu ya Njuguna amefanya hivi ama amefanya hivi. Sasa kile tunataka ni haki ya mtoto wetu, kwa vile tuoni kwa nini kama wamempiga, kwa nini wamempiga. Hiyo ni kitu kama akikuwa ameshikwa hiyo nguo, hiyo ni nguo tungeweza kulipa 5000, tungeshindwa kulipa.
Mwili wa kijana huyu umehifadhiwa kwenye nyumba ya kulaza wafu ya Nyahururu. Nyambura Mwangi, Runinga GTN.